madawa ya kienyeji ambayo yanashinda ya hospitali ambayo inatibu hao huu ugonjwa ambao uko hivi sasa kukungunya huo. Unasaidia wananchi sana. Sawa, kwa dawa hiyo ya kienyeji ambayo ni habati soda, dalasini, tangawizi na manjano mazima. Unachemsha hizo na boil. Ukimaliza ndo wanatumia watu kunwa. Inapunguza maumivu ya ile viungo kuuma. Lakini napendelea county ishughulikie kutafuta madawa ya hii kitu. Wananchi wetu wapate sahali, hususa kwa mamama ikiwashika hao watoto wadogo. Na hali ya kimaisha ni hii. Kwa ufupi, na sisitiza sana serikali ya county ianze kutumia uwezo wao kwa kutafuta njia ya sahali ya wananchi. Mimi pia nilielezwa na mwenzangu kama mimi, hakuniuzia na mimi sitaweza kuuza. Ni bali nimeoneshe mwenzangu yoyote aweze kupata sahali na mwingine amuoneshe mwingine. Unajua, ukisalimia watatu na mwenzako asalimie watatu, tutaweka sahali ya maisha yetu. Dawa, mtu kwa anaitaka, ninaweza namna ya kumuonesha kuitengeneza na akaitumia na ikaleta nini? Usahali. Kulingamana na ile homa yenyewe inaumiza viungo sana. Kwa ufupi, inaweza kusaidia viungo vako utakapokuwa unatumia, inapoteza yale maumivu ya ile viungo. Kwa ufupi, most welcome. Kwa anyone, ajaribu.